أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وحبيب رب العالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ما بعد، سنليا ليا بكي لا فيني لا هي الكاذب واني يوحنا جامب jomba rais alwan bakia la handa mba ntambu au hamba ntambu yini mingoni wa madhambi malubo min akbar al-kaba'ir rais ama mingoni vantu yuko mwezi subhanahu wa ta'ala awalani ndio ndio kama duamba uzintambu kula mtu kama duamba ntambu na kwamba ntambu yuko hata mvingi mtu andao wasudi daraja kama wairo ngola kadhaban binza Allah subhanahu wa ta'ala ntambozo mjaleo malata mwarendia mtu munafiq na idaraja ya mwisi wa mtu munafiq inna almunafiqin fi dharki alasfali minan nar raisa ma ntambo lukomo mwambidi mwizingu ntambo mwizingu subhanahu wa ta'ala arongoa mwambidi ntambo au mwambidi mwizingu ahalalisha ntungu katha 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 ili ntungu yao utawu yuzu nginzi ya uhalalisha ndua mwizingu halalisha ntungu ini na wale zili ntambo au pantro ko lomba yito ko lusutu ko na uyo uyo wa amwezi ko haramite ndongo ini na zuzu lomba de mwezi subhanahu wa ta'ala azhala li shazwa sa sa azirongo na zwa za haramite sa azirongo wa mazu haramu zahala li zu halali tampaka suiki yameto mao na za haramu zu haram tampaka suiki yameto mao basi mngono wa madhambi malbabu ko mambile mwezi ngonda mwezi ngwa rongo arshada aya qur'an arbi darsi anda ya biramba mwezingu subhanahu wa ta'ala yesar wa aya ba ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim ba wa yawmal qiyamati tara alladhina kadhabu 'ala allahi wujuhuhum muswaddatun sadaqa allahu al'azim ba sikia kema mtume ambira ba host sikia kema utuona mtu kama de wa mambili ya mwezingu ntambo na mambili ya mwezingu ntambo ini yesema bakia mai baki ala handa ndio kamba humwambia mwezi mtambulo kama urongoma mwezi ngo halalisha shinto goini na wale ile ndio ndongo za ntambo au urongoma mwezi ngo haramiza ndongo goini na ile ndongo za ntambo au mwambia mwezi ngo ntambo haya inao ya vilitena ya inao ya ngiye tena ya ya yukabo mwambia mwezi mtambulo kama upange ntambo tu urongo tu mwezi ngo arongwa ndo ngatana kanana wale zile ntambo baso ndo mtume ambira basukie kema utuona ndo kama ndo mkala ndo kadhibi sho mwambidia mwezi ngo ntambo mauso yao yato kama dutsi bado kazi ya sina babu harba ayangi mwezi ngo subhanahu wa ta'ala isamba innal ladhina yakdhibuna ala allahi alkadhiba la yuflihun harba ayangi mwezi ngo isamba innal ladhina iftaruna ala allahi alkadhiba la yuflihun ba hakika ndio kama ndo mambilo mwezi ngo tambokana uvuka bi maana kana uvuka ni zadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala kana uvuka ba mambila mwezi ngo tambo ba mwezi ngo arongo au mwezi ngo halalisha au mwezi ngo haramita ndio dhambi na watu yuko ma wote na de wa mambilo mwezi ngo tambo sina wao kana uvuka ni zadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala au mwambila mwezi ngo tambo miongoni mwa madhambi malubofu idhambi la vile kama ujo mwambilie mtume ntambo ma mtume tumara ngwa ndoko kadha kadha na wale zile ntambo ni za ntambo mwezi zi hapa dhwa arbenzio wala zuno asizi jua wazangiha basi mtume Isa harwa daraja mba man kadhaba alayya bunya lahu baitun fi jahannam mtume madi anambidi ntambo wame mtume wewe undwada gombe boni wewe ndo undwada go harumo ro jahannama kana bidia ntambo au mtume mbatsirongoa au tifanya basi mtu wewe undu wada goli mlinga au harbu moroja na maharbu zifenge nyi mtume samba bali yatabawa umaqandahu minan dar mtu anani man kadhaba alayya mutaammidan kana bidia ntambo au kusudia basi mtu na arengeletse makazi yahe ya uruba kisharo moroja hanama yo mengolba dasi kama derai vira arba darsi yani alikiana na izin tambo بس لو جارو نتنا درسيا درسيا فيني يعني كيرنا إذن تامبو بلا وريو نتنا
bandi zantro ngomba wani mtu mfunga kama mtu mbabu fumba kula ntro kwa kama usiki ya usiri usiri wa hii hadisi yo mingol bantro kuli ma manata moi parsa madhami rone sana ntro ngi angi nyemba katisuko wakatisuko mba uli mtu islamu uli ambantambo idarajahi kama di awa suniyo bala oje rone sana khadindu rone sana hadithi zangi nyemba yo sanyi sabah wakatisuko mba ujo si mtu le mwanyi wa hadisi mwanyi wale asamini ya dhithilu kwa mbade uyu mwambia uyu na wawali na wawali zidus mwambia ntambo basi wawo ufanya wakiyana rubuavu ima na nilodhambi rubuavu nyoke itu simtuli ya mwenye wale hadisi ama haswa tani zaba za tuzini wanu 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 mbao shino uvulishia uvulishia wawo renga wahitabaza wahipibili basi lomu tuli ya mwenye wale hadithi ya ntambo do mwambia wale mwenye wale afiani asuhamini na zidu kwa mbade uzi mwambia zwa mtumia namba kaburu atakhiyana tani yu khiyana nubavu na mtu wafanya khiyana ukasina zilikuwa na kasa di haru umuru wa jahannama bada uje runesi na untu wararu mamwizi ni subhanahu wa ta'ala kana huwa disi na wasu ya ikema mingulvao wa malikun kathabun na mfalumeka mwa imu tantambu mfalumeka dunia nuhuna kana antambu bada uje runesi na harfa bandi za mikabala ilomba isi juzu kama wa mbentambu mikabala miraru wa mikabala miraru ilomba yoyo sujuzu hulana hadithi ya mtume mba utujua mbentambo mkabala miraro tujarone hadithi ya mtume sallallahu alayhi wa sallam bala wa mtume sallallahu alayhi wa sallam aja arta darisha asmi islamu arvadithi ilomba ya harwa suahi ilbuar na suahi muslim mtume isa arvadithi mba iyakum walkadiba fa inna alkadiba yahadi ila alfujur wa inna alfujura yahadi ila alnar wama yazalu alrajulu wama yazalu وَمَا يَزَالُ الْعَبْدُ يَكْذِبُ وَيَتَحَرَّى الْكَذِبَ حَتَّى يُكْتَبَ عِنْدَ اللَّهِ كَذَّابًا حديثين متومه صلى الله عليه وسلم سيتا دارشا ننرامبو ما ننرامبو جو ميسوني هذا جوزا جيجا زيتا يا وكريم وان كريمينيل هو نمتومه ما اجد دي مشا اجد دي سان ننرامبو واجيجا سيرونغو ننرامبو basi na mbozo zumbi vingata ayitangi wa mbeniza mwizi msubhanahu wa ta'ala mbawaye mtu antambu na mtu angiwa akatibula harfa ila hulmafudhu mtu antambu wako mengunu matuyo wa mwizi msubhanahu wa ta'ala awalani basi mtume sallallahu alayhi wa sallam asita dharisha uleni hadithi ni ma iyakum walikathiba na mujiba nzwe mbali na antambu manantini fa innal kadhiba yahdi ila alfujur man antambo zo vingamruta zimwashiri shamtu harbo kirim an harbo kirim fujur do fanya kirim ntambo mtambo ntambo au mbro jide mishana ntambo zo vinga ta share ndi mtu mujrim mani kriminal wa innal fujura na ukina krimu yahdi ila nar yo vingamruta mwashiri shamtu harbo murajana mtu kwamba oi kriminali basumu iso wayo ndade angia mwezi ngwe subhanahu wa ta'ala ndo mtiaro murwa jana ma haikirim yani hai ani haikirim ile kama dako ifanye bala mtume aisa mba wama yazalu al-abdu yakdhibu wa taharra al-kadhiba hatta yuktaba 'inda Allahi kadhaban ba walau man muruma mtu islam mwanata mwe kazi ya hamba ntambo hata si afingizi ntambo zile afizimbingani afingizi ntambo zile ta aja akatibulu angiwa mpenisa mwezi ngwe mtu ntambo bimana mwanadamu kamba jambo ntambo mwanadamu kamba jambo ntambo zitambo zile zo vinga tashara ndia mtu kriminali e ukiri kirimu ile ifanye vinga time wasi ni sharbo muro jahannama bala po mwanadamu le kazi hombe zitambo zile ta ajangi wa katibula mbele za Allah subhanahu wa ta'ala mbawa mtu kriminali mtu mujrimu alo parsa daraja mtu mwii dawala mba hadithi ni sifta adharisha na ntambu mtu wani manadamu galazi mkama mtu asamba ntambu basarwa nao ya nginyezi na mtume isa isa mtume isa arwadithi ya nginyezi na mba vani itoshele ziha ntambu hamanadamu ikomba wai kula nungo ikia wasana ya hii hadithi kula nungo tojo ambila ya kula nungo tukia wasana wa hindi wa hii biblia to kutajwa mazile kulu ntambu na woyo atwari ya mtu islamu galazi mkama mtu islamu wiki antro ngukula nungo tojo ambile ukula nungo tojo ikia usina waifanya wahi tabadha toho chene namna hii bitu siwa mtu islamu mana leo wanadamu ikwaba uwa kenti
bihazi yao tu hoyo kama mtu anadalala tahima ho mtu anadalala anafikiri ntambo hota ilawa ndarongoma ntikiano ngatana ngatana ngata ufulala fayano ngatana ngatana ngata rasho nda pelia misashiri ya hili arwa wantu wao arwa mtu mtu la vinga tabaza ta walezile ntambo ndungo sa ntambo deona mtu mesamba dhani kafa bil mar'i kathiban itosho dhambi itosho dhambi hamana damu itosho dhambi hamtu ayuhaditha bikulli ma samia ukamba ahi hadithi kula nunga choikia ulu dhambi wani itosho wa dhambi hamtu tuikamba waya zinti kula nunga choikia usi hadithi usena wale usena wahi babuha wale wahi wambiyo ulu dhambi ya sewa ni kula nunga choikia wawo usena wahi pibli wahi hadithi wahi awolo dhambi hamtu ha hawani hawuli mtu afanya nomba regular ndongo mtu aiki yote mtu aenda ende ahi ahi hadithi na huibabua oi para hadithi to kwenye mtu mwenye ndara mtu afanya rabozi wanalizi hadithi ile kwenye fikira ya dhaini hadithi yako ni nini ni nini hadithi yako lu au sini tambo so pio si sora mbuzi wa mwanadamu usifikiri ivo to to ivo hadithi ni kosa mbie mtu kwa mbie mtu basi mtu mwenye isa hadithi lomba ya harko isiosha Imam Muslim kafa bil mar'i kadiban baytosho ndambo hamana da mamtoto gonzi ayuhaditha bi kulli ma samia wa kamba ahi hadithi kula ndongwa tsikia ulu dhambi kala mtu islam kula ndo kamba ndo tsikia wa hitu hadith kula ndo tsikia tele tu ndo tsikia oje wa hi wa hi babu hana hutu hadith waambie wandu haya daraja ngine sina wani mwanadamu katitu kamba aende tamba ndambo wasipa maleke lo bavuna yumba dushia kiasi ya muda yende zera buzi ndonda kumana za mazamba wala kwa sinda mungati dola na mungu kwa kuntambo zo ntambo ani mwanadamu tambo yende tamba ntambo wa maleke ilu bafuna hama na damba maleka yu mtu wa mtu rabuzi yu mtu wa mtu rabuzi yende zayo ata kiasiamu devu mire kia mtu ule hadi so mingurba si maleka mwezi subhanahu wa ta'ala azuwa kilisha ilu mbazi samu zi muha sisi muha fadhuli mwanadamu zo ntambo ani mwanadamu mtu islamu mengoni basi kwa mtu islamu kwa lazi mkwa mtu asikana ntambu wa mtu aki mtu kamba waya wae uhamba ntambu mtu islamu yu mtu kastuwa kamba asikana yu msula mtu me aileta rawaru wa dhithimba man kala li sabiyi ta'ala hakin thumma lam yuntui fahia kathibatun mwa katizu kamba unamwa na waho mwana mwana au unamwa au vomamta atoko mwana mwana moto au mwana atoko onzi mwambi mwana wani bako korenge mwambusa ule asha wale kwa mba shuri wale mwambi kwa zile ntambo hali zile ntambo ule mwambi wale msumiso mwana ule ntambo wale mwana ule mwambi bako shurengi wale asha kwa mba shuri wale mwambi ya ntambo leo malako na hatu wa malako hili kwa zile nshi wasupa iji tegre sumisa wale zi ntambo hemi kwa wale nsi pia sparsa mwana mtamtitu wa maha minne maha mita ni madasa mpandapo kama zila sumo li habi Wale sili wa sili radio asili lo malagoni di rosu meso zintambo zile kati tuko maleo ule mama au ule baba sila lagoni mwana mtamlunge mwenze amwambia mwana ba linda regera mne moja zo vingia shokola au zo vingia bombo mwana ko ile wa regia wa moja kwa mingi bombo ile kwa mingi shokola ile balo msumesa mwana ile ndambo wale sili ndambo lo msumesa zo mwana ule Sikia bili zina nuko duyo ma nirekia mizo vingie shogola kwa mvingia. Sikia rade na mbali mwana wali mata adzia na mbali manba. Leo wana wama hamine mitano. Wawasa mantambo kama wati tini mata samba zintambo. Mana nti wale zili wazi somo na wale baba wa wazi somo na wale wa mama wazi somo na wale mba ni wale yao. Wale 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 mabavun hao. Masi mtumea isa haru wazi thimba. Man kala li swabiyin ta'ala hakin thumma lam yuntui fahia kathibatun ba. Wakati tu mba mtu ambia mwana mba kosho ulege mba hiyo tiyani mwana ule asha kawa kwa mbe mbe indule wawu mwana walo mbani zile ntambo msota bani imamu al-Bukhari na imamu muslim wani wa imamu mwa wawu wako zungu heza zahadithi za mtume sallallahu alayhi wa sallam alo kati mtume hafe zahadithi za hezika zisika na mtu wengi basi wakati ma imamu wa mtu wani al-Bukhari na muslim wakati washa waza kuwaja kufanya zitabu hithi wezungu hizi hadithi zini hapa kakula mtu wa mjomba ana hadithi zavu kani asenshi ni mashiriki na maribi na huko zungu atawaini wa mpura mtu wa regi hadithi zini bas atasukumi ngurba suku imamu al-Bukhari
ajambi ulwa mtume kwa mtu walu harwanti kata kata ana hadithi ya mtume mambo al-Bukhari ajambi lama wa mtu aishi ufahano mahala hule asenishi fahano mpali hobe mtunu ana hadithi nzima ya mtume kato imamu al-Bukhari afaiji tiadita amwasulia mtu hule be mtu hule akamfriwa mbawe akotungana akana mpunda zahe au she au farasi akozitunga katule ule mtu ule ana farasi nzima farasi ya hele irubuha asta asta izingare nekashire izingaria pale ule mtu wae anyongwenga nzuya ivere aiveani ainyongwa hale ifarasi afanyia gesti ifarasi anayafanyia ishara ifarasi mbabale ati yashundwa rubenganzu vala nyongwenga nzu alini mori mtu aberenga nzu morati yashundwa mori benganzu ni farasi leija na imamuna imamul Bukhari sunna hadithi le namna ya hadithina namna ya endao Imam al-Bukhari namnaona mtu ulafanya ahadaya yule limpunda ya ile ile farasi ya huyo sasa yati ashundwa rwe nkanzu ati ashundwa rwe nkanzu wale farasi ije ije ka parse shundu shile babu Imam al-Bukhari tuda regia unaona mtu lutwani asambia ntambo taizi nyama zai babu to kama mambina ntambo mtu mtambo ne kaina ani kaina humbrisa wa Imam al-Bukhari karanga sine hadithi ile na ile Imam al-Bukhari afanya msafara ala ambali ho bila mnaito gulayon hal bonu tun ahadaya tempu tempu da ya ha ko kama mambili mtu mtambo wa watu ani kaimri siko mama mambili mtu mtambo ya ya ni babo yani yule jitihadi yana zuno ni kwa ko zungwe sadi ni zamtu mzino wezi wa hiza ngi hana huzi jumuliza ile zile zikitaka kuifanya wewe mjua mtu wa mtu wa tambo mtu wa tongo tongo tabia mbovu kapo rege hadithi yote kapo rege hadithi hiyo basi mtume anasema man qala li sabiyin taala hakin thumma lam yunti fa hiya kadhibatu mam mtu kama de ambia mwanamta waambia mwana toko na kama mwana wa ho mwana wa mtita toko wonti ba ko jorenge banga kwa mpemba hindu hiyo basi mtu wa zo ntambo tunabani ntambo te zinyama uzo zinyama zini zinyama zene yani zoka spenenta ntambo zinyama wakafundwa watu akorambia atisimbani waporoka mtu akofanya tini ana kufanya experience ya yezinyama yani hulani zintambo bas andarenge mwana shundu narenge maor andarenge mwana nsohole amshushuvano vajan tusubale tusura cha ono mwana nsodele andairi wanya uwahe ntusu waja pale wakati zija wale ula jatuza jusa mwana ntu mwana ntuolole amtuwa pale wanya wahe wale waregea wala wale ntusu le sina mnye u mzemze ule mtu le arashushu mwana ntu na ntuolele pale inye inya ntu hile ntusu hile jie wale mwana ntuolele wale andairi sina mwana nye wale viajia vini waja pale ula jusa mwana ntuolele amtuwa yuwa u viajia vini wanya wanya wale waregea waje sina via jiararo ula hetu mwana ntolo ile acha mono andai resina na nyebe ni via jiararo ata maran kalu mi maranne wanya wahe wale wanya wahe wala msiki miro mhubwa wanya wahe wale wanya msiki mo imiru wa mhubwa mana ndi wasona mba manya ntu suunu aswambi antambo aswambi anale mana bani te sinya mauzo nazo kasbenze ntambo chinyama shobi yani ya shule shema ile mashuka cha pola ankili na shuka zipende ndo za ntambo na rangi mfano wa ina rangi mfano ya mtwalo na mpada goni mtwalo na mpada goni usiranga shiro ushenzi bozo vem mpahele baza we mpahele wale unyongo shiro shile ba ushi anushi to mpahele yula zai we shenzi sana mpahele choregea we shunyongo vya javiru tamaranta maran ni mpahele yo ba we mpahele yo ina zai yani kezi yate alabale ilu ambakustao Bali sili ntambo luya ni sili ntambo ni uya mbiyawo. Basi tema mba, mingona toko lomba liwa yudesu wa wasu wa nanda mwasu wa islamu kama ariya ni kenazo na rejide tese na hurona na kuelu. Anu mwanada mwika benze ntambo, mwanada mwika benze ntambo na ustamu tina usirita hatarisha mtu ambia ntambo vya jia handa, usikubala cha ambia ntambo vya jia vini. Biwasi wa sumbe wa sili wa harfa inti ya harfa inti za tuzini manu wa shuzi ukamba jere hadiwa na antruwa siyasa. Uja wa rihada, ruwa vote, wa wapara zi uli za uli mbari wako zita, imuwa wa wajatula harfa ziezi,
wajase na wapingi nguo yangi nyete na batende ile wao tuanende wao wao goti ya nguo yangi batende ile wajase na tungolo yebe basi kubali rehadiwa basi wanaweza kubali wani wahira mbizi ndam alimimu mtume sallallahu alaihi wasallam la yuldagu almu'minu min juhurin marratain mamtu islamu wako ilu weka kubali yani mtu islamu wako ilu weka remana na shinyama harbafuko mara mbili bimana wahi kwala vano usirigesi na wapa kwala vano vali uli mtu islamu wako ilu wahi kwala mtu ahambia ntambo yani mtu kadunguka na waminifu na waitena kado zima ambia ntambo yani mtu kena waminifu na waitena sasa na mtu nimba hurende mbogu wa huini mtu kakada waminifu na waitena biwasi wasujo zidala anuosuka wasuka maantongoli kumba reani rezidala alimuhimu tume sallallahu alaihi wasallam arambia ba man kala li swabiyin taala hakin thumma lam yufishen fahiya kadibatin mamtukama di ambia mwanamzamba mtojo urenge wala kwa mpambe wabu mambia ntambo wazo ntambo nyama shuka shimeze ntambo na mwanadamu wa kwelu ni mwanadamu yuka mawiti hafadhi na ntambo baza hapo mtume sallallahu alaihi wasallam aja asirta atarisha sena na mna uyangi yesi namba wani mtu kama mathala leo so barsano mba leo wakenti haruwa shini ndo wala mtu wala pangantambo vali tuwa mtuwa stiha astuwa kiti wali zile hati sita ntambo wala mtuwa stiha kama wasiji vali zate kiti wali zile kwa ntambo bas mtu mea isa hii hatuari ndo hapa mtu mordeo wapo wali mengoni wao wali wa singi haruwa mtuwa tesa wantu na rengeli wa mtu hile mbedo wafanyo komiki nana wa mtu hile mbedo wa komiki fanyo ntongo basi ntongo za ntambo besi ntongo za kwelu nakana ngosa kuli ndo twati hawa stwa this za kuli ndo twati hawa yuto ngengi ama jokemba usto hadi si za ntambo pange ndo za ntambo banga bo ndo twasi oni on ile parote se wandu wimi ngondo mata bimba lubu abu kamtume sallallahu alaihi wasallam isa haru hadi bimba wailun lilladhi yuhaddithu fayukadhibu wailun lilladhi yuhaddithu fayakdhibu liyudhika bihi alqama wailun lahu hadi kamtume ya bushura na imam ahmad wa Abu Dawud ma wailun andabunziru au angamivu lilladhi yuhadithu hamtu yukuma di ahadithi yao ahadithi atu ahadithi fayakvibu bas astuwe hadithi astuwe za atizei zili na asa mbantambu liyudhi kabili kama ili pari atese wanadamu hai hadithi ya hili basi mtume samba wailun lahu andabunziru za mtu mordeo mtu yukuma di atu ahadithi ailum ba hadithi ya ileto wa asabantambo ele parate se wantu wa wani mengoni wantu wani wani wantu wantu wani mwadu wafanya huko miki mana mara nyingi kwa ba asituwa hadithi ya asabantambo ele parate se wanadamu basi mtume saba wailu lahu basi awele adhabunziro lezi mninda wa mtu adhabunziro lezi mninda wa mtu wa mtu wa mtu wa nani ulipo hadithi za kuleza hutesa wantu wa hadithi za mbazina hadithi za kuleza hutesa wantu za hutesa wantu Dojo na sona panga hadisi za ntambo ho tu bazia hadisi za ntambo wajaja te sawandu kwa hiyo mtume saba idkhalu sururi fi qalbi mu'min sadaqa kwamba ujibize mwana ya Uislamu utese mwana ya Uislamu hiyo sadaqa hizo kwa hiyo bipa kai hadisi na kimba ile hadithi ya kwa hiyo ya higiri azi hadisi nyingi wadithi nyingi za higiri bazo za kwa hiyo yani nazo za utese wandu basi hadithi ni isikta darisha mtume saba وَيْلٌ لِلَّذِي يُحَدِّثُ بَعْدَ بُنْزِرُ دِزِنْدِ الْيَوْمِ تُغُمَ دِي أَحَدِثِهُ فَيَكْذِبُ أَمْبَاوَ نْرَمْبُ لِيُذْهِكَ بِالْقَمَ أَيْلِ بَارِ أَتِسِ وَرَدَمُ عَدَ بُنْزِرُ دِزِنْدِ الْيَوْمِ تُغُمَ دِي أَتُوَ أَحَدِثِ أَمْبَاوَ نْرَمْبُ أَيْلِ بَارِ أَتِسِ وَرَدَمُ هَيَ حَدِثِيَ هَيُو عَدَ بُنْزِرُ دِزِمَنْدِ الْيَوْمِ تُغُمَ أَحَدِثِيَ بُشُرَ نَا إِمَامُ أَحْمَدُ نَا أَبُو دَاوُدُ هَيَ مِنْغُولُ بَيِزِ دَرَجَاتِ نَا يَانْغِينِي يَمْتُغُمَ دِي أَمْبَاوَ نْرَمْبُ مُتُمَ يَسَمْبَا ايات المنافق ثلاثون بزعلم زمت منافق زون تارو اذا حدث كذب واذا وعد اخلف واذا اؤتمن خان وان صام وصلى وزعم انه مسلم بزعلم زدليل زمت منافق زون تارو دليل نزعلم زمت منافق مهون زمت منافق زون تارو اذا حدث كذب اي محدث وامبتام اي كذا حدث يا وانتو او مونتو او wantu au muji au nzi waemba ntambo harba hadithi zile harba hadithi ni kama dai rongo dai rongo bali yo hadithi ya mtu mtatambo mtu ai motu hadithi waemba ntambo
yavilia alama ya mtu munafiki wa idha waada akhalafa, na kati kwamba atoa waadi atoa randevu wa akhalafa wa ina kinyume na huyo wa ike respect ya handi ya ile ni maadamu islamu wako lwe tuandi nazimu kukamba wa respect ya handi ni kama ni waitu wa nakaona mba wapara undhuri mtu ambia mtu mba sabu fani para undhuri tungu katha na katha rahamba wakatule kawaja beusili shemba walipo para undhuri na wakatule ulishita wakatule ungi hawa ni wapara undhuri sile na mnani kuluwa utuwa ya utuwa wa uli waandi uli biwaja wapara undhuri ambia mtu kabla yudi alama bina kawushu ulishiku ambia mtu wale wa idha waanda akhalafa na katizu wa mtu waja tuwa waa ahadi akhalafa ahadi ni di randevu tuwa randevu ya nungu kaza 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 uja ukhalifu wa idha utumina khana katiko ba uja wa minisobu la bayuri ya mtu au ya wantu khana uja ufanya khayi khiyana uirengi kwa iwa sulisha uire ima mtu wa irengi au uja uyanyesa au yufungu tembendi ya intu ini wa minisobu la nipakelini vani uswali suji uswa sulisha nipakelini tule mana amuleliko maduwa volo ani wavolo doshi nondu watuwa ufunguza au usirengi tata hata fasali ambao wao ifuleta huwasulisha nazo kaanizo kawasulisha amani yantu basi mtume yasamba haru hadithi mba ayatul munafiki talatul bizalama za mtu munafiki ntaru idha haddatha kadhaba ala maana himu hadithi wa mba tambo wa idha waanda khalafa na dhikati mba awujawutu atu ahandi wa yukhalifu bimala wikaitimi ziandi ile wa idha utumi na khana kati wamba aja aminishi wa uvula mbayi uja umu aminishi wa uvula mbayi ndu khana wei fanyo khainifu bimana wei katani wei kategeli zi amana ili na mleka made aminishi wa uvula uja umu fanyo khiyana basi mtumi atimizi hadisi arin ayisama wa inswama wa swalla wa zaima annahu muslim mba aja boka na mtuwa fungu itu umu wei funge mwezo ramadhan aswali na swala ntano ajite mbeye muislamu be anasifa nzima mengoni wa sifa zilwaye mtu munafiki wana mbeye mba munafiki nwa nashu wako swali na ufunga na ujite mbeye mba mba muislamu zima za mtu ume mbeye mtu ume sama wa inswama wa swala jawa kana mtu wa afungutumu wa swala aswali wa zaima ajite anao muslim ajite mbeye mtu islamu madama ino mba anaalama nzima mengoni wa zalama zini wa mtu wa munafiki bada umtume sallallahu alayhi wa sallam jaysar baditi abu shuna abu hurera ilum bayar wa sahih muslim ba thalathatun la yukallimuhum allahu yawm al-qiyama wala yuzakihim wala yanthuru ilayhim wala hum azabun alimun shaykhun zanin wa malikun kathabun wa ailun mustakbirun umtume jaysar baditi yadithin ilum bayar wa sahih muslim hayna minnayin ba ثلاثة لا يكلمهم الله يوم القيامة. بانتوارارو مزين كانوا حديثنا أوسك يا كيما بانتوارارو مزين كانوا هرونغوانا أوسك يا كيما. كيما يسكو يلو يلو يسكو يعني يسكو نوبا بوبيت سكون قديم. بانتوارارو مزين كانوا حديثنا أوسك يا كيما. بانتوارارو مزين كانوا هرونغوانا أوسك يا كيما. ولا يسكيم ولا مزين كانوا هو غفر ليا مذنبياو. ولا ينظر إليهم ولا مزين كانوا هو أنغاليا. ما جتوا له رحمة بعد عواصمي ولهم عذاب أليم نونا ونا نعذاب زين زعل من أوتون كنا دولرين جت وان توان مزين كسرت ناوس كي أكيم مزين كسوا وغفر لي سكي أكيم مزين كسوا عن قال لي وان توان هذه سلا وكم أوا رحمة سكي أكيم نونا نعذاب زيرو زعل من دولرين زيرو كتوم تومي جاي سبب متوهان را Amuzi kasadi tina wa yala muzi kasema kufiri ala muzi kasema ngali ala na yana anda muzi zinziro Sheikhun zalim tumdu hazim zinzi tumdu hazi wa maha Adumba arba zina ususu afanya uzina ususu muzi subhanahu wa ta'ala Luka sima ngali ya suki ya kiyama wala muzi kasema kufiri lia wala muzi kasadi tina wa yana wa mtu wana anda muziro suki ya kiyama ni mtu wani Udu hazi hunu udu hazi arba idini wani sabaha maha mingu mita maha khamsini kamsi ni uhe ya ho buwe arbaini wa mani kani karantanta wa suli singanta yuru mula kahalun au mnu ukasingyaru wa mtu mdu hazi be shaykhu luwa nisama mingu mitana arbaini ani harba ani harba uslam bas
mtu wa harere kama mwezi mkasa disnaisu kia ikia wala mwezi mkasa mwagofirli wala mwezi mkasa mwangalia nana arabu nziro shaykhun zanin mtu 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 hazili mba adumbwarwa tabia mbobu susu na zinana mahaya kama mtu nende toba basa jawa shetona jawa amsubia mgia saa basa watoto wa diwa mgia shetona nazimpa belu basa seiki قولوا حنا متوافين لما مزيم سبحانه وتعالى كسوة تنس في أكية ما لما مزيم كسوة مغفر ليا نوالا مزيم كسوة ما قال يسبي أكية من أنا ذاب زيرو ومالك كذاب فلوم متعنتم متوا فلوم لهم بواي أتاليان ربي أن تروح ولا أتالي بس وان بيان تامبو تين تابو تلام بيا سبحان كتوه وان بيا تو تامبو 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 كلهم فلوم كلهم تلوم فلوم ما بون تامبو أستيقر بعد تيام تومين بوا مالك كذاب فلوم متعنتم البالم mengani mengoni matuko zilima mtu usalamu sita wali mtu wa hikaya wa hikaya na dhamana ya wantu niko na dhamana ya nsi ya huu na dhamana ya watu wa toko wantu wafayu wa bawaudu ulu watu wa dhamana za wantu wale faji tiyadu swampi wantu wale ntambu faji tiyadu swampi wantu wale ntambu wambele zikweli yu swampi ya ntambu basi wa maliku nkathabu na mfalume kwa mbawai kathabu na mtantambu mfalume mbawa sambia wa ntulimba dea watali ya ntambu direkti lima sambia wa ntulimba dea watali ya ntambu mtu wararu wa ilun mustakbirun na mtu fukara ilo mbawai mutakiburi wa ilun na mtu fukara ilo mbawai mustakbirun mbawai mwenza kiburi wa ntulimba wa ntulimba wao mtume ayizamba wa ntulimba zingu subhanahu wa ta'ala katu hadithi na osu ya kiyama wala mwezi nkatu wa kufirlia una wala mwezi nkatu wa angalia na wana adhabu nziru siku ya kiyama mtu wa handa sheikhu nzani mtu mdu hazili mba wei mzinzi mtu mdu hazili mba wei susu wa maliku nkathabu na mtu mfalubili mba wei mtantabo mtu wararu wa ilun mustakbiru na mtu mba wei fukara mwenza kibri ani kibri lukamba al kibri batwaru lhaqi wa dhamtu nasi mtu fukara ilu mba wei Wewe haraezi kweli bimana wewe aharae Qur'ani kila stongo limabaza sambi lazo mbazini za mwezingo arongwa mtume arongwa si haraya. Awasio bende haki bika si dunga. Dini ngulomba ayo dini bana yakibu. Ikibru via je tutoke abi tafsiri ya via ya vidi ya kibri ukamba ufungwa wanada muteza sheru wanada muhudiza wanada yoro kibru kama ulihizo upwasheo ufungwa wanada muambiwa wanada marongozi madiro yule kibri kasi mtu fukara ilo mba waya nasu ifazini kala ungea rwempevo ya Allah subhanahu wa ta'ala bala abo jiruon bada abo ijarone tena mba Aisha radiyallahu anha isa mba ma kana min khulukin abagada ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam min al-kathibi baka wasi mtu ongo ilo mba ya kutu kisa hamtu me sallallahu alayhi wa sallam raha nantambo alme ngonu wa mabuhu mba nasi karakter nasi intende yo kawasi mtu ngu ilo mba yu ya kutu kisa mbeli za mtu mirahana mtu amba ntambo mtu mesku mingiru wa soku mtu maprodi so mba hali mtu islamu yujo ibe mba ya mtu islamu atojua ibe mena hiba soja tulukula mwono hali mtu islamu yujo fanya zina mba ya tujua fanya zina fanya zina atorema zi ntimbo naika kaporo lola naika kano la tutimbo angamari mwara jumula mwota afe hali mtu islamu hali mtu islamu wa ujo mba ntambo mtu marungwa la tamaranta mba mtu islamu kala ujo mba ntambo kana ujua mbetambo, kana ujua mbetambo mtu islamu. Nanti, iaya ilu harwe kuruwe mba, ala laanatullahi ala al-kathibin, mba na mtanabai mjwe mba, ila anamu ezi ngu isendeli ya ontugomba duwa mbo ezi ntambo, kula mtu amba ontambo, ila anamu ezi ngu isendeli ya mtu uo. Kula mtu yomba waya samba ntambo dunia nbani, ima usambia antu ntambo, usambia marainya ntambo, usambia ontualu harwe zamri za ntambo, Mjila vizimi sana tambo sambia wanadamu tambo mtuo sifa yahi ya handa waya njua mbele za mwezi ngupe mta tambo ya vili wae mengoni wa mantuo wa ntuhili mba wawo ma munafiqin baga wa mengoni wa mikabali kama le uslamu wa wajuzi samba wa mtu uslamu wa tojua mbele tambo ni mikabali nini hadithi hapo shula ilu arwa sahihu tirmidhi ni mirelio 1939 sahihu atirmidhi ni mirelio hadithi 1939 diwani hadithi nili mtume sasa harwadithi ni bayrango irengwa an asma'i binti yazid ummu salama al-ansari qalat qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yahillu al-kadhibu illa fi thalathin
hadithini si juzi sabani ni mkabela miraru kama mtu islamu juu kama mtu ambetambu mkabela miraru ni basi la mtumea sayi sarbe hadithi mba la yahilu lkathibu illa fi thalathin mba kesi halalishiwa mtambu illa harwa mkabela miraru lwetura di halalishiwa mba tujua ambetambu la yahilu lkathibu zintambu kasi halalishiwa illa fi thalathin illa harba ntongontaru haro mikabala miraru lutuao lutuju kamba wambe tambo mkabala wa handa dobi lukamba mtume saba yuhadithu rajulu mraatahu liyardhiaha tuyana lukamba ule mtu baba asahadithi mtu mshewaye ntongo yukani ule mtu baba liuhadithi ya mtu baba mtu mshewaye ntongo yukambani lepara mkalisharati mtu mshewaye Yo matara ule mtumishwa jama nisashunu kata. Noko sinashu. Chopo uchopanga hadithi wale umambi umtu yetu amambarso zungwe shundu shile. Zwani erso antini. Serambiyo se erso zungwe shundu shwa. Dena mna yu mduani umtu yetu ama ule mtumishwa. Misha wakana ili hadithi anamu ule umambi ye. Ile paro hafadhi indoli yao. Aliyo ni mkaba lehanda. Au matara leo. Jilo kubule ule mtumishwa akuna ata uparsa na mtumishwa nziani. Na pasha na mtu mshule nziani ule ule ni muhadisi yobane pangatongo yobane ujo malaika utoro ngwe za tete le mwa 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 na mtu mshule bale uinto ndo ule mtu mshia tu jwa kena utungu na hasira ndo le je ngiaro msajaja pangatambo mwambi mtu mshe ile paro so ile paro mkali sira ti ule mtu mshe waho ile mko bale waanda basi mtu mwa yisema la yahilu alkadhibu illa fi thalathin bakis halali shwa ntambo illa ramikabala miraru limkabala miraru to jo wametambo يحدث الرجل لوكبه لمتبابا حديثي امراته ومشيا ليرضيا الكرم ومكل شرات متمشوا هول تمشوا هول نانترونغو يوم يترونغو لموتو مبيزي كل سين ترونغو لين جوليا تجوي ينغيار مساجاجا يمني او رونغو ترونغو ينغيني بارو مكل شي كاترات متمشوا هول كوسنا لامب مانا وابو يوسرو كبا وحفاضي جولياو يلي سمني يدي هانا Mkabala abili kama usala usala lisho kama mtu ambetambo Mbayo juzu Ijuzu kama mtu ambetambo Walkadhibu filharabi kama mtu ambetambo harupa nkondro Leo meislamu na makafiri waswana nkondro Meislamu hafa waharwa mkabala na makafiru waharwa mkabala O mtu islamu uparuhana na makafiru wapara ndiyani O tusabi meislamu wadi hafa Wamimba wa mahala kata Wani usuekezi mahala uli waliyo Kwa hivyo hivyo mahala kwa ntambo tumba wa mahala kata. Oo sutuwa nasha wa mbengani mkabila wabu sutuwa wa mbengtambo. Ndiyo sutuwa hivyo maislamba nwa liyo nwa liyo shambulia wa libe islamu waangamita. Hivyo vano kwa vini. Vano kwa raru ilo mesale isijuzu kama mbengtambo walikadhibu liyusli habayina nasi. Ndiyo hamba ntambo lepara usulishi baina ya wanadamu wantu ilo manahano parsa. Mtumishe na mtume ndolio je ingia kwa msajaja wa manhana usipanga tambo na mwambie ule mbabali mtu mwaho wewe sifuru kadha na kadha mtu mwaho mtu mwaho kadha na bali zile ntambo usha bali zile mwambie mtu mweni mbabali mtu mwenani bali aluseta sunda usibweni mwambie bali mtu mwaho kadha wewe mtumishe sana na mwambie mtu mshe ule mbabali mwenye wana mpia ndo kadha na kadha usulishe ndolio ile Bagaimana orang tua lepas awak jawab insan awak ni waragi ana, awak tu abang tua siapa orang tu borang orang dah nak kampung orang tua hejja ya sunnah, mana hejja apa farud hejja handa lepas ni dia farud, ya beri ni orang tu ni sunnah, yo borang tu macam yo borang nak kampung orang tua hejja ya sunnah, awak fungsi tu mian sunnah, awak tu itu awak fanya apa dia sunnah cokoyons, kampung sulisya orang tua itu mana hana, kawan lu anzan, mana hana, wafura nama hana. Sina watibaisha usitia ntambuvaleta uwasuli isi waregiana Unathabu na zilimama zo Borara na mtu kumba afanya heja ya suna Kamba usuli isi watuli mbade wa manahana Kamba ujiro nashu kamba ujiro utampu wa antu Kamba diwa ule kwa zima Kamba ujiro manise wa antu Yon ziro Kamba ujiro manise Uwafarekishu wa tampu Yetu hao so kama wantu wa manishiano kama ujua regezi wakema wakiamari na mna yudi duna Thaabu nyingi na zilipwa nyingi rahana kama ufanyi imba dasu na ito koyonzi Yuburwa rakamu na mawurahana kama wahima maukwe swali suratu leli na suratu tahajudhi masihu
kamba usulisi wa kwantu ile man hana wujua kama wujua sudihise idi mi kabila mi kabila miraru itso haoli mtu islamu mba sirusi wa watojua mtu islamu wambe ijuzu kama wambe tamo mi kabaleni kabala uhandaru kamba ule mtu baba ahadithie mtu mshewahe ili para mkalishe radhile mtu mshewahe ule mtu mshajawa au maruha nantro mkumba nitongo ile ujua mba we mtu mwambiezi kweli ndo litu jengi msajaja wasifanya ntongo rungo panga hadithi para mwambieza mtu mshewahe umkalishe radhile mtu mshewahe kusina dhambi na wale usani hahuyi ni ndo liya hoyi tongi ya vili lukamba uamba ntambu harupa nkondro anu muhayani usambiezi kule wale makafir au mkhadaye wale makafir ukhadaye mtu islamu yaniyo yaniyo de dhambi lukamba muharupa nkondro mkhadaye wale makafir mwene pare mwambani ili pare mwashinde yani kesina dhambi bado mtungi araru ne zintambu ilo walkadhibu liyusliha baina nasi tambu ilo kamba zo usisili isha baina ya wanadam baina ya mtumshi na mtumme baina mwanzani na mwanzani baina ya karte na karte baina ya muji na muji baina ya nsi na nsi so pio mengono matuku ilo mazina ajiri nyingi na thabu nyingi rahana kwamba ufanyi ibadi ya suni ito kwa yonzi ya hadithi yonzima mtumme sana harpa hadithi yonzima kala rasulullah sallallahu alayhi sallam la yahillu lkadhibu illa fi thalathin يحدث الرجل امرأته ليرضيها والكذب في الحرب والكذب ليصلح بين الناس حديث بمبا صحيح الترمذي نمبر 46 شيخ امام الترمذي 1939 ديوان يدي نمبر 40 حديثين لم كبل امير الرومان في الاسلام وستون باو اني يجوز كما مرو امتامبو امام كبل وانغي كاوسو كما يجوز كما امتامبو لما تام بروسو دال ذابي بالا وابو ni malaika huto bafuni baada hapo tena mtu ajidede sana ntambo omara nyingi wanadamu wae mtu wae takadunga miniwa ili waru kwa zintiza tuzini wani mtu nukuka na ntambo taa bea kwa tizi mba asharpa aregia asharambia zintambo zile uzozo sena nasu muamini mba mtu de wawo ya simba ni mbali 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 zintiza tuzini wasu antro Allahu alam ano kama wali wacha warahata ya duwa wote na duwa regia wacha wacha warhadhe ntongo do yoyi basi jogamba riwamine wal mara nyingi harwa mtu islamu wako kwa lazima kwamba kula mali mtu hambia ntambo usimwamini mtu hambia ntambo usivyo sujari gia muamini mara islamu urbaliza ulani hadithi ya mtume samba la yuldagu almu'minu min juhrin marratayn ani mwanadamu mtu islamu ikare mwana shinyama harwa fuko mara mbili bimana ukenzi ujoke nti haru wa plus, uke nti haru wa plus lewalo ukiya ure mwapa ure mwanashi ya mwapa, ure mpupa uke nti vano mpuja ure mwapa ija yuhuli vale mtu karegesi na mtu awa kenti vale usiregesi na awa kenti vale kwa madu ure mwanashinye mashile vale anaka mtu aregea kenti na haru mwanashinye mashile nisha ure mwapa wapo mtu mwenzankila wolo wolo daba mjinga huo jinga yuwasi wasile wasu kama pare mtu acharambi ya ntambo ajara kwa viri mahana majara kia ajara mpia ntambo mamtu de wawe kwa viri na mamtu de wawe muhimu na kena izria libasi nashu tishibina damu ali muhimu mtu islamu kwa razimu kamba usikubali mtu wa ugu usikubali wa mtu wa hampilo ntambo na mtu wa hampia ntambo vya jianda mtu karunguka na waminifu na wae mtu islamu wa hampilo ntambo vya jianda usikina waminifu ali muhimu zati za mtu mezini siyani zisipaliza mtu islamu usurongo yintambu wala usambidi mtu ntambu usurongo yintambu wala usambidi mtu ntambu mingoni wa madhambi mbao mtume sallallahu wa sallam haujwazi ya mtume ya isaba iyakum walghiba na mujima zuwe mbali na utema mtume tamba balawo mtume cha tafsiri rimabadu kamba umrongo ya mwananya wa islamu mtuongo yikamba anayo anatungu ya haimbi shifelisha anayimbu ya ujo mfeja umrongo mba Tunakata kata wei kata. Bada umtume atiswa ambile masoba wa mtabasine kama mtunu na mrongo wa mtungu ina anayo. Maorwa thwa matala na rengi ba ule mtu islambe wele mwizi. Mjoke nitu simu mtu simu bafula ni kata mwizi wei mwizi kata. Kati wo mtume kati mtume atiswa mtume kama mtuo anayi mtungu dina mkalia dina mtema.
ato mtuma mtume anasema neka mtu ane rongo yoi rongo wao mteme neka kasina yo wao uti fakadiba hata wao mwambili antambo bata yondo bavura na hukadia sana yondo bavura na utema tena ani mleo ndio kama wake mwana damu usitiku anayo panga antambo tu mwambili mafulana rongo fulana afanya fulana heza na zile antambo wale kwa bwabo lislawa litambia kwa utema lisijatambi rubwabo yobu hutani buhutani yondo bwabo rahano kwa mteme bimana usambili mtu ntambo mba usiyo kusimta mtu lu mambili mambili ntambo na kutu kwenye mba zani sisi na uzo alimuhimu idini ya tuyo mwezi msubhana wa tala arambi ya rwai kur'an ba ala laanatullahi ala al-kathibin mbara mtanabai mjue mwezi msubhana wa tala alaani ilana mwezi ngisede liya utuko madu ambo mwezi ntambo tu mambili anda mwezi ntambo mwezi ngwa mlani tu mambili mtu ntambo mwezi ngwa mlani tu mambili mtu ala gontra po mwezi ngwa mlani tu mambili wanatamu ntambo mwezi ngwa mlani na wewe munafiki mtu ambilia wanadamu tapo na wewe angiwa mbele za mwezi ngumba kadhabun kadhaban bawai mtu atapo mbele za Allah subhanahu wa ta'ala rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar allahumma ati nufusana taqwaha wa zakia anta khairul man zakaha anta waliyuha wa mawlaha wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam alhamdulillahi rabbil alamin.